Ili uweze kupata mafanikio makubwa katika biashara ya forex, kuna sehemu mbili unatakiwa uwe umekamilika. Sehemu ya kwanza ni kwenye kufanya fundamental analysis au technical analysis. Fundamental analysis hiyo ni upande wa kufanya uchambuzi wa soko kwa kuangalia taarifa za habari na matukio yanayokuwa yanatokea. Lakini technical analysis ni kwenye kufanya uchambuzi wa soko kwa kuangalia muonekano wa chart. Kwa kama una changamoto kwenye upande huu, basi leo nimekuja na ufumbuzi wa tatizo lako. Kaa na mimi mpaka mwisho wa video hii, nitakuelekeza njia gani unaitumia uweze kupata fundamental analysis na technical analysis kwa wakati mmoja, bure, kutoka kwa broker moja kwa moja. Sawa, kama unavyoona hapa kwenye video yako hii screen unaiona mbele yako, utaona hii hapa ni signal imekuja. Sawa, na signal hizi zinatoka kila siku. Utaona ina chati na ina maelekezo. Yaani inakuja ina mfumo wa fundamental na technical hapo hapo. Uingie sokoni saa ngapi, uingie wapi, utoke wapi, chati itashuka kwa siku ngapi, kwa muda gani, itapanda kwa wiki ngapi, kwa nini ipande, kwa nini ishuke. Kwa hiyo ukiweza kutumia vizuri, utaweza kutengeneza profit ambayo ni kubwa sana. Cha kwanza kabisa, ili uweze kupata linki, uweze kupata signal hizi, lazima uwe umejisajili kwanza kwa huyu broker. Na namna kujisajili, kuna link iko kwenye description hapo. Bonyeza hayo maandishi, kichwa cha habari kwenye video hii, itafungua maandishi chini yake. Hapo ndo tunaita kwenye description. Utakuta link imewekwa hapo. Bonyeza hiyo link, itakupeleka moja kwa moja kwenye kufungua real account. Kama utapata changamoto yoyote, utanifuata mimi WhatsApp. Namba yangu wa WhatsApp ni 0768673576, au utaweka comment hapo, nitakutumia hiyo namba ya WhatsApp, nitakuelekeza namna kufungua akaunti kama utakuwa umepata changamoto. Baada ya kufungua akaunti, maelekezo yanafuata kama ifuatavyo. Baada ya kufungua hiyo akaunti, itakuwa inasoma zero kama utakuja deposit chochote kama hii hapa, lakini kwenye mabano hapa mbele itakuwa imeandika really. Utashuka chini, utakuja hapa kwenye hivi vimstari vitatu hapa juu upande wa kushoto mwa simu, utavibonyeza. Baada ya kuvibonyeza, utashuka chini kutafuta sehemu imeandikwa research and education, hii hapa utabonyeza. Baada ya kubonyeza pia utashuka tena chini, utatafuta sehemu imeandikwa trading signal, hii hapa kama unavyoiona imeandikwa trading signal, utabonyeza. Baada ya kubonyeza kuifungua hii trade signal, itafunguka kama unavyoona. Baada ya kufunguka hii trade signal hii, sawa, itakuletea signal ya siku hiyo ya mwezi mzima na ya wiki. Utaona hapa chini patakuwa pameandikwa paka na siku. Utaona Monday, Tuesday. Ngoja ikae vizuri ili iweze kuona mtandao tulie. Hapo tayari umeona. Kwa kuna kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, signal zote zipo. Na hii hapa chini nitakayokuwa naona ni ya siku ambayo umefungua. Kwa mfano mimi nimefungua leo tarehe 5. Sawa, sasa hivi ni tarehe 5 siku ya leo, na sasa hivi ni signal hizi zinaanzia saa 4 kama unavyoona hapa. Zinaanza saa 4 kamili asubuhi. Utaona tarehe 5 mwezi wa 5 2023. Hizi hapa ni signal zote, pia zote zinazoona ni signal. Unachotakiwa kufanya wewe ili kuisoma moja moja, tuanze tuseme labda na hii GBP JPY. Utabonyeza hapa kwenye kudownload. Signal hizi zina KB, kwa hiyo ni ndogo mno. Na ni haziwezi kuchukua MB zako, zina KB tu. Baada ya kudownload, utaona hapa kwangu inaonyesha tayari imesha download, imekamilika. Nitaenda kuifungua hiyo signal hii hapa. Itafunguka, unakuwa na PDF kwenye simu yako ili uweze kusoma zile document zinavyokuja. Unaona, kama una faili ya PDF, unaweza kudownload faili la PDF au ya kutumia Microsoft kama simu yako inaruhusu, ili uweze kusoma zinavyokuja mfumo wa document. Maana download itakuja kama PDF, file la PDF la kawaida. Na baada ya kudownload, tasubiri itafunguka. Mtandao tu ndio hujakaa vizuri sana. Tasubiri kidogo afunguke. Hapo inafungukia sasa kwenye PDF kule. Kwa hiyo ukisha download tu, kama una MB zako nizacho, unaweza ukafunga data yako kasubiri ifunguke PDF kawaida. PDF kwa kawaida inafunguka ni hautumii MB. Ukisha download tu inakuwa kwenye simu yako. Na hii nilio download ni ya leo
Sawa, itanipa mwongozo wa wiki nzima. Na leo ni Jumaa, kwa hiyo utapata mwongozo utaona ulivyo. Kwa hiyo unatakiwa uwe na download Jumatatu saa 4. Sasa siku ile inafungua kama hivi unavyoona. Inakuwa na maelezo yote yaliyokamilika. Paka na chati inakuwa kuna technical analysis inakuwepo, pia fundamental analysis inakuwepo kwenye PDF yako unapokuwa umeifungua. Nikizoom hii hapa utaona paka na indicators wamechora kwamba wanaonesha itaenda paka wapi, itashuka paka wapi, itapanda paka wapi. Mistari imechorwa la support, resist, unachokihitaji kujua. Huku pembeni wamekupa currency volume yake ikoje, downtrend ikoje, chart gani, umeona hapa next 3 day, umeona ukiangalia hapa imeandikwa next, baada ya siku 3 zijazo itashuka ipea, umeona na yani kila kitu unachotaka kujua, kila kitu, sababu nini, kila kitu kimewekwa hapa. Kwa hiyo inakuwa ni simple, ni mtu unasoma vizuri, unaelewa na unaingia sokoni unatengeneza profit. Kama una swali lolote unaweza kuuliza pia.